الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. أما بعد، ياكم شكور من يزمك سبحانه وتعالى لكم تكي رحمة متميت محمد صلى الله عليه وسلم، nakuhusieni pia na kuhusia nafsi yangu suala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna jambo lilikuwa bora kwa mwanadamu kwenye kuhusiana zaidi ya kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Asili ya binadamu, ukisoma Qur'ani ndani ya suratul Hijri na suratu Sajda, utakuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza asili ya binadamu, asili yake ni ipi. Na kwa kuwa hakuna kitabu chenye hakika duniani zaidi ya Qur'ani, ni wajibu watu wote wa kilimwengu wakubaliane na hili. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratul Hijr: ولقد خلقنا الإنسان من صلصال من حمأ مسنون. والله حقيقة ممومب آدم عليه الصلاة والسلام كتوكنا ندونغو لنلوتو وساوتي من حمأ مسنون. أصيل يدونغو هيلو ندونغو جيوسي تينا لن يكبدلكا. Halafu akarudia tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye kuelezea ndani ya hiyo suratu al-Hijri: wa idh qala rabbuka lil malaika, nakumbuka ya Muhammad namna Mola wako aliposema kuambia malaika: inni khaliqum basharan, hakika mimi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni muumbaji wa kiumbe, maana yake naumba kiumbe, min salsalin min hamain masnun, kiumbe kinachotokana na dongo lenye kutoa sauti, tena jeusi, ama asili yake ni weusi, tena ni lenye kubadilika badilika. Fa idha sawaituhu, nitakapolikamilisha ama nitakapomkamilisha mwanadamu huyo, wanafaktu fihi min ruhi, na nikampulizia roho yangu, faqa'u lahu sajidin, haraka sana purumukeni kwa kumheshimu, kwa maana ya kumsujudia, lakini sio sijda ya ibada, bali ni sijda ya hishma. Aya hizi zinatuwekea wazi kabisa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumbe alipomuumba Adam alayhi salatu wassalam aliweka maumbo mawili. Umbo la kwanza linatokana na dongo, na umbo la pili ni umbo la roho kwa kupuliziwa lile dongo. Akasema tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika suratu Sajda, kuonyesha mfumo sasa yule tulikuwa tunazungumzia Adam alayhi salatu wassalam. Sasa kizazi chake kinapatikana vipi? Angalia katika suratu As-Sajda, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema: thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin. Huyu Adam baada ya kumuumba tukamwekea utaratibu namna ya kupata kizazi. Kizazi chake kinapatikana kwa maji yaliyodhalili. Maji yale yakiingia kwenye fuko la uzazi la mama, Mwenyezi Mungu anasema thumma sawahu, kisha maji yale tunayageuza, tunayakamilisha, yanakuwa sasa ni mwanadamu, lakini sio kamili. Wanafakha fihi min ruhihi, halafu tunampulizia roho. Kwa maelezo ya Bwana Mtume Muhammad na mafundisho yake,
Mtume sallallahu alayhi wasallam anaeleza akifika muda fulani kwenye ujauzito wa mama, anakuja Jibril alayhi salatu wasalam kuja kupulizia roho. Aya zote hizi tulizosoma mwanzo katika suratul Hijri na hii tulioisoma katika suratul Sajda, yote inaonyesha kuwa mwanadamu kumbe ana maumbile mawili, ana maumbo mawili. Umbo la kwanza ni umbo la udongo na umbo la pili la kiroho. Mwenyezi Mungu atujalie tuweze kujitambua. Wallahu subhanahu wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun jalla jalalu فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشيطان الرجيم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ثم سواه ونفخ فيه من روحه وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. بارك الله لنا بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه فيا فوز المستغفرين ويا نجاة التائبين آمين يا رب العالمين. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه، أما بعد، فيا عباد الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل وطاعته. أني واجه مونيزي مونغو نكوسيني تينا بيا نكوسي نفسي يانغو كمشا مونيزي مونغو سبحانه وتعالى. بعد يكجوا كما بنا دام كمبي أنا ما أمبو ماويلي كنا أمبو لو دونغو na kuna umbo la kiroho. Wanachuoni wanatueleza kuwa kila umbo katika maumbo haya mawili huwa linastawi na kusinyaa. Umbo la udongo ambalo huu mwili tunauona tuliokuwa nao linahitaji mambo makuu matatu. Linahitaji kula, kunywa na kutibiwa. Na pia linahitaji vile vile suala zima la matamanio. Kwa maana ukigoma kula, hakika kabisa mwili wako utakuwa dhofu. Utadhofika tu. Ukiacha kunywa, hali itakuwa hivyo hivyo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu anajua anataka umbo hili listawi, akaeleza katika Qur'ani namna gani litaweza kustawi, kwa njia gani. Tukianza na suala la kula na kunywa, anaeleza katika sura Abas, falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba thumma shaqaqna al-ardha shaqqa فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقضبا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا وفاكهة وأبا. وفي جملة يوتي مونيزي مungu سبحانه وتعالى anaeleza aangalie mwanadamu kukiangalia chakula chake namna gani kinavyopatikana. Kinapatikana kwa mvua kuteremka katika ardhi. Mvua ikipata maji vizuri, itapasuka ardhi ile na kuutoa ule mmea ulioweka chini. Upasuaji ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ni mjuzi sana. Wewe ukitaka kuchimba hivi sasa inabidi utumie kitu kizito ili uweze kuchimba ardhi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema thumma shaqaqna al-ardha shaqqa, ule mpasuko ni jani jepesi sana ambalo hata ukilipuliza tu linachanika, lakini ndio linayopasua ardhi. Ni kuonyesha Mwenyezi Mungu anamrahisishia mwanadamu huyu ili mwili wake ule wa dongo ule uweze kuwa na rutuba ya sawa sawa. Ikiwa hali ni hii, kila mmoja ataamua kutafuta chakula. Wale wakulima wao kazi yao watakwenda kulima,
lakini wale waliokuwa mjini kazi yao itakuwa ni kufanya kazi kwa namna inavyotakiwa ili waweze kupata chakula chao. Sasa umbo la kiroho linasema tofauti. Sasa huduma yake inasema cha kwanza kabisa ibada wa toa. Hicho hicho chakula unachotaka kukitafuta hicho. Tazama je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasemaje, anatakaje, anataka utafute chakula chako kwa njia gani, ikiwa wewe ni mkulima, ikiwa wewe ni mfanyakazi. Sio kila mtu tu acha afanye anavyotaka yeye kwa sababu anahitaji chakula. Mwenyezi Mungu akasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kulu min tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile tulivyokupeni, lakini kwa njia iliyokuwa nzuri, kwa njia ya halali. Kwa maana hoja sio kutafuta tu ukapata kile chakula, la hoja, je, ukiwa umetafuta chakula ambacho cha haramu, je, utakuwa umeupa nafasi ama umeustawisha huu mwili mwingine unaitwa mwili wa roho, ambao mwili huo wa roho unahitaji zaidi ya ibada? Lazima ufate huu utaratibu, na kama hutoufuata huo utaratibu utakuwa umemeesha upande mmoja na upande wa pili umeukandamiza. Ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akatufundisha sana katika hadithi yake, akamtaja mpaka mtu akasema thumma dhakara ar-rajul, yule muhadithi anahadithia, kisha akamtaja mtu yutilu safar, anarefusha safari, ashhath akbar, lakini mtu huyu ana alama zote kwamba akiomba Mungu atakubaliwa. Yamuddu yadaihi ila samaa, anainua mikono yake mbinguni huku akisema ya rabbi ya rabbi, e Mwenyezi Mungu, nakuomba jambo fulani jambo fulani. Wa mat'amuhu haramun وملبسه ومشربه حرام وملبسه حرام وغذي بالحرام. chakula alichokula cha haram, kinywaji alichokunywa ni cha haram, vazi alilovaa la haram. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kajaalia kwenye kinywa cha Mtume Muhammad, anasema fa anna yustajabu la, huyu atajibiwa dua lake kutoka wapi? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka sehemu zote mbili, sehemu ya kiroho lazima ustawishe sawa sawa, na sehemu nyingine ustawishe sawa sawa, ili mambo yakae sawa. Ndio maana wanachuoni wakatufundisha, ukisoma katika vitabu vya kisheria, kuna kitabu tahara ndio mlango wa kwanza kabisa, utakuta kule kuna taharatun min alhadath wa taharatun min alnajas. Taharatun min alnajas, kujisafisha kutokana na najisi, hapa tunazungumzia bodi hii ya kawaida ya udongo. Lakini taharatun min alhadath, tahara ya hadath, maana yake unasafisha upande wa pili, upande wa kiroho. Kwa maana mtu yoyote akitokwa na udhu halafu asione umuhimu, yeye akaona akapiga perfume tu akaendelea na mambo yake, kwenye mwili huu wa kawaida yuko vizuri, yuko safi, lakini je, kwenye mwili wa kiroho yukoje? Lazima aende akatie udhu. Fa idha qumtum ila salati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq. Na ndio maana utaona suala la kiroho lina mipango yake tofauti. Katika mambo yanayoharibu udhu, yanayoharibu mwili kuwa na uchafu, moja wapo ni suala kutokwa na kitu katika tundu ya mbele au nyuma. Kwa akili ya kawaida ungedhani labda ningeenda nikachamba tu nikaenda zangu, lakini sheria inasema basi nenda katie udhu, uoshe uso, uoshe mikono, uoshe kichwani. Kwa sababu nini? Mbona tofauti kati ya huku na huku? Hili ni jambo la kiroho. Allah, tujitahidi kadri ya uwezo, wakati tunashughulikia mwili huu wa dongo tusisahau upande wa pili, mwili wa kiroho. Na huo mwili wa kiroho mambo yake hasa ni mahusiano mazuri yanayohusiana na ibada na swala zima la taa. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe ni watiifu. Mwenyezi Mungu atujalie tusimamie roho zetu zikiwa sawa sawa. Inna Allah malaikatahu yusalluna ala nabi, يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم ارض عن أصحابه أجمعين، خاصة أمير المؤمنين سيدنا أبي بكر الصديق، وأمير المؤمنين سيدنا عمر بن الخطاب،
وأمير المؤمنين سيدنا عثمان بن عفان، وأمير المؤمنين سيدنا علي بن أبي طالب. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر. الله أكبر.